kuna njama fulani unataka kuzifanya. Kuna shida gani mimi na wewe? Hakuna shida bwana, hakuna shida Musa pinpin kama na jana kakalia mbao ndefu. Mimi sijamuelewa. Jana kakalia mbao ndefu lakini akija Tanzania anatamba. Yani Musa amecheza jana, Taifa Stars imeshinda lakini akija Tanzania kwenye klabu yake anakaa mbao ndefu. Ah bana. Naona ndio hivyo sasa sisi na kufanya. Yani Kamara jana alikuwepo juu. Bwana kinyonge. Wakati na Alisalimu yupo, Alisalimu anashika milingoti, sio? Na nimeona katika orodha ya magolkipa wanaosafiri ni Aisha, Kamara na Alisalimu. Yeah. Si ndio? Ndio. Alisalimu ambaye jana amenyara pale akija kwenye timu yake yeye ni golkipa namba 3. Narudi kwenye jamvi. Sawa. Lakini Kamara ambaye jana hakuingia hata kushangilia kwa sababu timu imefungwa. Akija huku ndo golkipa namba 1. Let's go. Tutaelewana tu kwamba sisi tunapaswa kuthamini magolkipa wetu, tunapaswa kuthamini wachezaji wetu, vitu vyetu, yani tofauti ni ndogo. Jamani tukiwa hapo hapo Simba wana mzunguko mrefu sana, wanakwenda Ulaya ndipo watarudi tena huku. Masaa 20 ni siku nzima kabisa wanakwenda. Yeah, siku masaa 20 maana yake unaweza hata airport ukatoka ukaenda nje kwa kodi hoteli afu ukarudi baadaye. Masaa 20? Siku nzima. Unatoka siku nzima. Hii haina athari yoyote kwenye safari ya kuelekea Libya. Ina athari kwa sababu kwa mfano imagine ukae sehemu ambayo hujafika, sio destination yako. Afu unakaa ukijua unahitaji safari nyingine. Unaelewa? Afu umekaa kwa muda wote huo. Maana yake uwezi hata kufanya kitu kingine chochote. Kinakuchosha na unachoka kuanzia akili. Sasa usiombe ukae airport. Kwa sababu ni limited. Ndio. Huko tu pale ndani pale. Si unaona? Na watakaa hapo. Na sio watu wote hao labda wanaweza kwenda kwenye lounge kwa sababu lounge za pale ni taki. Wale kuna lounge zile ambazo mtu ukiwa na black card si nini unaenda una enjoy kule. Wachezaji wetu sijidhani kama wengi wana hiyo kitu. Sawa. Kwa hiyo utakaa sehemu kwenye maviti yale uchoke huko hoi mpaka uje upande ndege tena. Wakati hata hoteli pale, vile vile hoteli airport pale. Mimi ndo maana na wakati fulani watu wanakuona mkorofi unaposema. Yes, tuna watu tunawaita sio mwekezaji, tunaita sio nini. This is the time ya kuonyesha hii timu iko chini ya tajiri fulani. Ndio wakati huu ukiangalia huo mzunguko unasema okay, one way flight ya kwenda na kurudi ni $100,000. Mimi nimejua hiyo kwa sababu wakati ule nani hawa wanataka kwenda wakashindwa kwenda wa biashara. You can understand kuhusu biashara ni timu ya wananchi, ni timu ambayo ni maskini, ilikuwa imepanda daraja, imepambana pambana hivyo, timu tu inashikiwa shiwa na watu, lakini timu ambayo inasema ina tajiri namba 1 kwa vijana Afrika. Bilionea, si ndio? Undo muda wa kuwafanya watu waka enjoy, akaondoka zake hapa one way flight ya kwenda pop ATC tu hapa, wakataa ATC. Na bei yao ndio hiyo $100,000 go and return. Wanaenda wanatua pale Tripoli, wanakusubiri. Namaliza mechi mnajua. Unatafuna mtu wako, unapanda pipa, Dar es Salaam. Story imekwisha. Lakini unawazungusha watu wakakae huko masaa 20 wamekaa sio nini. Yaani wakati inachangiwa na wananchi na wakati inatajiri tofauti yake ni nini? Wakati timu inachangiwa na wananchi, matajiri sio wale wadogo wadogo tu jabilishika mkono kusafirisha timu ni kubwa jemedari sio maana tuna tajiri no, lakini mpira ni gharama ndio maana tuna tajiri pia kwani sasa wewe hapa yani mbona tutibiwe hospitali zinazofanana sisi na matajiri na zaidi tu hapo zaidi tu hapo kwa sababu wewe tajiri sisi maskini zaidi ya hapo sawa usajili wa Simba kumsajili Ateba Mkwala Chalawa Musa Kamara na mchezaji yule mwingine nani yule Karabu Shamu Karabu Karabu hao watano unadhani kuna gharama kiasi gani imeondoka kuwasajili hao tu haikirashua hiyo ni zaidi ya dola milioni no usipate tabu. Aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ambaye sasa ni mjumbe, kuna video yake kabisa anasema hiki kikosi ni cha bilioni 7. Kikosi ya bilioni 7 kinakwenda kukaa zake masaa 20 kimekaa sehemu sio mwaka jana, mwaka huu baada ya mechi ya Simba Day. Hakukuwepo na njia rahisi ukiachana na kuchukua nani hapa. Kuna njia nyingine ambayo ungeweza kutumia kutokwenda Ulaya ili wafike Libya? Hauwezi Libya. Nchi nyingi za Afrika Kaskazini kama unataka mara nyingi wewe unaenda Ufaransa alafu unarudi. Unaenda Dubai au Dubai hivi unaingia na ambao ni safari ndefu kutoka Dubai kwenda hivyo. Sio? Lakini like the only way na the easiest way ni kuchukua flight hapa ya kwako ya kukodi.
unapanda unashuka Tripoli, ambayo tofauti yake alafu baada ya mechi tu unakula chuma na unaondoka Dar es Salaam. Siki kosi hiki kinatumia bilioni 7 kukijenga. Ukilipa tiketi za ndege kwa timu nzima na benchi la ufundi na ile gharama ya kukodi, yani tofauti sio kubwa. Mwambie hivi Juma, ukipiga hesabu hizo tiketi hizi za abiria wa kawaida, si ndio? Inaenda mpaka ufike huko, ukae masaa yote, uzunguke ije ifike Tripoli. Alafu uchukue hesabu ya kutoka hapa kwenda Tripoli na kurudi. Inawezekana kinachookolewa ni dola 1040 au 1030 au 35. Ndio unajiuliza, ndio hiki ambacho tajiri amekikwepa? Ni nyingi kwa mimi na wewe maskini. Ni nyingi kweli kweli. Haki sasa kwa nini wewe umekuwa tajiri basi? Na je, pengine jemedari kuna Friends of Simba? Hapana, inawezekana pia tuna uhakika kuna direct inaweza katoka hapa paka Libya. Kuna hakuna hiyo hakuna. Kwa maana kwamba ukikodi, si una kodi unaweza kaenda. Sindo tunasema ndege ziko pale ATC. ATC pale mzee wangu. Hakuna huo mzunguko hata ukikodi. Sio kata. Hakuna mzunguko ukikodi hapa, wewe unaruka Dar es Salaam, unatua Tripoli kwa Gaddafi. Una maneno mengine. As long as tuna uhusiano mzuri wa kidiplomasia, yani hatujafungiana anga. One way, yani wewe unachopiga ni hesabu masaa mangapi Dar es Salaam Tripoli unatua. Ukimaliza unachagua mwenyewe na muda wa kutoka. Tunaondoka saa ngapi? Tukienda kiwanjani turudi kwanza kidogo. Naenda mnakula chuma yenu, mnatua Dar es Salaam. Umesahau Mamelodi Sundowns wakati wanakuja kucheza na Yanga hapa Dar es Salaam. Waliwakodia ndege wachezaji wanne tu. Wanakuja zao. Kwa ndio hiyo timu inaumilikiwa na tajiri. Haya bwana, muda sio mrefu hapa tutakuwa tunapokea tu simu, alafu tunamruhusu hapa Rich Kiza aje, lakini Jessica atatuambia pia ratiba ya mechi ambazo zinapigwa leo. Ligi kuu inarejea sasa rasmi, na leo kuna mechi mbili. Yes, kuna mechi mbili kule Kagera, lakini pia Fountain Gate nao wanacheza. Fountain wanachezea wapi? Wao Manyara. Yeah. Na nani? Wanacheza na KenGold. KenGold moja mechi nzuri sana. KenGold wamepanda ligi kuu, lakini mechi ya Tabora mechi ya Kagera ni Kagera Sugar. Watakuwa wageni wa Tabora United. Watakuwa wageni wa Tabora United. Itakuwa ni moja mechi nzuri kabisa. Cheze mbali, endelea kuwa na sisi hapa. KenGold wanacheza na nani? Na Fountain Gate. KenGold wamecheza mechi ngapi? Moja mbili kwa ligi. Moja. Wamecheza hii ni mechi ya pili na KenGold mara ya mwisho walicheza na Singida Black Stars. Kula chuma tatu. Wakachukua chuma tatu nyumbani. Chuma tatu hapo kati kulikuwa na mechi ya Yanga ambayo ndio imesogezwa kwa sababu hizi na nani. Yaani ilikuwa dhahama. Kile kikosi chao hakina wageni, naona tu wazawa. Wageni maana yake wachezaji wa nje. Wana top scorer wa championship William Edgar, ambaye msimu uliopita aliyosema. No, mzawa. Sindo nasema yani. Yeye anazungumzia ni uzawa. Yani ndo namjibu hivi. Wewe una top scorer wa championship msimu uliopita, uhitaji mgeni. Championship hii unashinda nyumbani magoli mengi tu, magoli ya uongo uongo. Wewe acha maneno yako bana. Wewe unazungumza nini Jeff? Wewe championship unafuatilia? Chechnya. Mtu anabaki peke yake kule anafunga. Wewe acha maneno yako bana. Wewe championship mimi najua siku nyingi. Wewe acha maneno. Umesahau mambo ya majimaji na JKT. Huyo mtu anaweza sikugongeshe mwamba huko kwenye ligi kuu. Maji walipopanda daraja. Mimi serious huyu anacheka. Anasemaje? Nasema hivi, championship kuna timu inaitwa Big Man. Ipo. Big Man. Ya nani ya aliyekuwa makamu wa Toto Afrika? Yule makamu mzee, nini? Makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti yule mzee ana uyanga mwingi wakati ule. Yule ushamjua Sasa amenunua timu? Amenunua timu ambayo ilikuwa inaitwaje zamani? Iko inaitwa sijui Mwadui baada ya Mwadui. Mwadui ya Mwadui. Sasa ndo Big Man. Inaitwa Big Man. Ndo jina. Ndo alilo amu. Big Man FC inaitwa. Sasa tuna Singida Big Stars. Kwa nini una shida gani? Si mtu tunaamua mwenyewe. Inawezekana hiyo Big Man kuna hizo ni herufi ambazo amefupisha ya majina fulani. Kama Sofapaka. Yes, Sofapaka eti. Suki spiri kama nyau hivi. Sote pamoja kama familia. Au ni Big. Lakini bwana, na kitu nimekumbuka. Ndio. Katika msisitizo wangu nilioweka juu ya mwalimu Moroko, nataka tu nimalize. Lakini nikiondoka ili litakuwa limenikamu. Anataka kutoa mapanga. Kwa ruhusa yako. Sawa. Kwa ruhusa yako, wewe ndio mwenyekiti. Sawa. Na msaidizi ni mama. Sawa. Nilikuwa nasema, unajua unapokuwa mchezaji wa national team ya Tanzania ama kocha, ni mara chache mno kuishi ukiwa hudai. Na kuelewa. Kwa hiyo wakati tunaendelea mimi
na kwa maoni yangu nikisema Morocco apewe national team na nikisema kwamba athaminiwe kwa kupewa vile viwango ambavyo wengine walikuwa wanapewa, lakini nataka kuelewa, nataka kuweka tahadhari pia kama anadai alipwe au kama alikopwa, yani huko kukopwa national team ni kitu cha kawaida Juma. Sasa kawai kusema mpaka mpaka leo kuna pesa hawakuwahi kupewa. Mimi mwenyewe sikuwahi kupewa hawakuwahi kupewa. Sasa kwa nataka Morocco apewe, no kama sisi wakati huo tulikuwa wachezaji. Wewe umemwachia Mungu au si? Mimi sisemi hayo maneno, mzee Ndolanga kafa bwana, hebu sitaki maneno. Yani ninachosema ni kwamba Morocco yuko bado anafanya kazi, anawezekana ana madeni yake anadai, kwanza yalipwe haraka ili tumpe kazi akiwa hana kinyongo na tumpe maslahi mazuri. Huyu ni mtu ambaye tumeshushiwa, tunadhani anaweza kutusaidia. Shirikisho wana hela sasa hivi, kwani mwalimu si analipwa na serikali? Na serikali ya sasa, hayo madeni kwani ya serikali ya nyuma? Madeni sasa kama mwalimu tayari ushampata mtu kukulipia ukimpa mkataba. Wewe kazi yako ni kutafuta tafuta, unafidia ya mashimo huko nyuma? Kwani ndio unauliza hela ipo? Kwani siku zote makocha walikuwa wanalipwa na nani pale? Sina na shirikisho na hela walikuwa wanapata? Kwa madeni hayo kidogo kidogo. Bwana shirikisho wanapata pesa. Wanazo wanapata pesa. Hawezi si wanalipa wafanyakazi? Kwani wafanyakazi walipo na serikali? Secretariat yote inalipwa na nani? Inalipwa na shirikisho. Hawa viongozi wao wanaposafiri wanalipwa na nani? Wanalipwa na shirikisho. Si ndio? Hata Taifa Stars, posho kwa analipa nani? Shirikisho. Wanalipa shirikisho, ndio nasema mwalimu alipwe huyu kama anadai. Kama anadai. Umesema neno kama. Natumia tena neno kama anadai kwa sababu mimi najua uko uzoefu wangu. Ukikaa pale lazima utakuwa na kudai sio tatizo. Ni kitu cha kawaida. Ndio maana ninyi mlidai mpaka leo mjalipo. Tumedai na passport zetu tumeacha kwa sababu kile ukienda unakupewa passport mpya. Afrika Mashariki na Afrika yote. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.